Asante sana. Kama unavyokumbuka, Mheshimiwa Rais katika siku zake 100 aliahidi bima ya afya kwa wote na kwenye ile hotuba yake ya bungeni. Na sisi toka siku hiyo tumeanza kuhesabu siku 100 za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumechukua hotuba yake na kuanza kuifanyia kazi, kurekebisha mifumo, kuhakikisha tunaanza kujenga awareness kwa staff wetu na kuweka miundombinu ambayo itasaidia utekelezaji. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Mchengerwa mbunge, alifanya kikao kazi na watumishi wa taasisi zilizoko chini ya Wizara ya Afya pamoja na watumishi wa Wizara ya Afya, na alitoa maelekezo 13. Katika hayo, sehemu kubwa ya maelekezo yake yanalenga bima ya afya kwa wote. Kwa ujumla wake alituelekeza kwamba tuache kufanya kazi kwa mazoea, hata vumilia watu wasiojituma, lakini hata sita kuwalinda wale ambao wanajituma na kufanya maamuzi sahihi kwa haraka ili kulinda afya za wananchi. Kwenye upande wa bima ya afya, alisisitiza nguzo kubwa 2. Ya kwanza ni elimu kwa umma, ili wananchi waweze kujua wanapata huduma gani, matarajio yao ni nini, na sisi tunatarajia nini kutoka kwao. Na akahimiza kwamba kuna haki na wajibu. Kwa hiyo wananchi wajue wajibu wao, wananchi wajue haki zao. Bima ya afya kwa wote iwe kwa usawa, iwe haki na iwe na huduma ambazo ni staha na huduma bora. Alisifia sana hospitali ya Benjamin Mkapa kwamba ina huduma bora na taasisi nyingine za afya ziweze kuiga huduma bora kwa wanachama. Lakini nguzo ya pili aliongelea mifumo. Akasema mifumo tuliyokuwa nayo haizungumzi. Akasema lack of interoperability. Kwa hiyo akasema ametuagiza mifumo yetu izungumze na baadaye tuwe na mfumo mmoja ambao anaita end to end, ambao unaweza kupata taarifa zote. Kwa hiyo haya ni maagizo ambayo tumepokea. Pamoja na maagizo mengine, kila taasisi akawapa maagizo yao ni namna gani ya kuhakikisha madawa yanawafikia vituo vya afya na wananchi wakienda kupata huduma wapate dawa. Namna gani tunaweza tukahakikisha kwamba mwanachama au mwananchi akienda kwenye kituo apate huduma bora na kwa wakati, huduma sahihi na kwa wakati. Na akasema kwamba kuwekeza bima ya afya ni uwekezaji wa kimkakati. Bima ya afya ni usalama wa nchi. Na alitaja kabisa kwamba NHIF sasa wewe ni strategic provider, ambaye sasa sisi tunaangalia mfumo wote wa bima kwa sababu ndo tunaunganisha watu wa huduma na wale wanachama wetu wanaohitaji huduma. Kwa hiyo akasema serikali itahakikisha kwamba alitumia neno la Kiingereza that we are legally and financially viable. Kwa hiyo ametoa maelekezo ya msingi kabisa kwamba kuanzia sasa hivi hatovumilia atakapoona wananchi wanalalamika kutopata huduma bora. Kwa hiyo tuende tukaimarishe huduma. Lakini cha msingi alichokisema ni kwamba tujitathmini. Baada ya uzinduzi, je, tunaweza kuhimili kishindo cha wingi wa wanachama? Kwamba waendelee kuja kwa wingi yao na upate ubora wao. Kwa hiyo kila taasisi alituagiza tuende tukajitathmini wenyewe. Mambo gani ya msingi tunatakiwa kuyafanya ili wananchi waweze kupata huduma bora. Alisisitiza hilo, tuende kujitathmini. Sasa baada ya kikao kile cha jana na maelekezo yote ambayo tumepokea, nimeeleza tupokea maelekezo 13. Kwa muda ni mfupi siwezi kuyasema yote. Baada ya hapo sasa leo tumeitwa kwenye kikao na mganga mkuu wa serikali. Lengo ni kujitathmini. Je, ni mambo gani tutaanza nayo na ni mambo gani ambayo yatafuata baadaye? Katika hizi siku 100 tunatarajia kwamba tayari tuanze kutoa bima ya afya kwa wote. Kwa hiyo kuna yale mambo ya haraka. Kwa hiyo mganga mkuu wa serikali kila taasisi akawa ameielekeza mambo ya kufanya ili sasa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo tathmini kuona kitu gani kama taasisi yako kuna mambo gani. Kwa hiyo kama sisi NHIF kuna mambo ambayo tunakwenda kuyaangalia kwa haraka ili tutakapoanza kutoa hiyo bima ya afya kwa wote kusiwe na mkwamo, hasa kwenye kutoa huduma, hasa kwenye mifumo. Na cha muhimu, mganga mkuu amesisitiza mifumo yetu isomane, kwa sababu bado imeonekana kuna baadhi ya wagonjwa anapata dawa hiyo hiyo kwenye vituo 2 au 3 tofauti katika masaa 24. Kwa hiyo umeandikiwa Panadol kituo hiki, kituo kingine unaandikiwa paracetamol, lakini ni dawa hiyo hiyo.
kwa kurudia. Kwa hiyo ametuagiza tuhakikishe hiyo mifumo yetu sasa inasomana na vituo vingine ambavyo bado havijakamilisha. Lakini ameanzia mbali, ameanzia kwenye miundombinu. Kwa hiyo madaktari, waganga wa mikoa waende wakaangalie miundombinu, ni sehemu gani zinahitaji kuimarishwa, bohari kuu ya dawa, ni maeneo gani yanatakiwa kurekebishwa ili bima ya afya ikija iweze kufanya kazi vizuri. Ameagiza kijiji cha Muhimbili kuhakikisha kwamba mifumo inasomana, na cha msingi sana ambacho mganga mkuu pia amesisitiza kwa taasisi zote ambazo tumekutana leo ni ushirikiano, kwamba anapotokea mgonjwa hata kama ni pale kijiji cha Muhimbili asaidiwe bila kujali kwamba una protect maslahi ya kwako mwenyewe ya taasisi yako. Kwa hiyo usije ukasema wamekosea hawa, huyu asipate huduma. Anasema cha muhimu kwanza huduma, alafu lawama zije baadaye. Amesema kusiwe na excuse za kusema hii nimeshindwa, tusiwe na sababu za kutokutekeleza. Amesema uwezo tunao, kwa hiyo twende tukatekeleze, na hili linawezekana. Kwa hiyo leo tumegawana majukumu pale, kila mtu kwenye eneo lake, tayari kwa ajili ya utekelezaji wa bima afya kwa wote. Kwa wananchi naambia karibuni sana, sasa mwanze kujiandikisha kwa bima ya afya kwa wote. Bima ya afya kwa wote mikoani kwetu tunaita RMs, meneja wa mikoa wote tayari mifumo yetu imeshafunguliwa kuanza kusajili. Kwa hiyo unaweza ukajisajili kwa kifurushi kile cha faraja cha 1,500,000 kwa kaya ya watu 6, au unaweza ukajisajili kwa vifurushi vyetu vingine kulingana na aina ya huduma unayotaka. Kwa hiyo nawakaribisha sana wananchi wote ambao hawana bima ya afya waweze kuwakatia. Hata wewe naomba kijana wako wa nyumbani pale umkatie bima ya afya, dada wa kazi mkatie bima ya afya, mnunulie kifurushi cha 1,500,000. Na pia naomba niwahakikishie wanachama na wananchi kwamba mifumo yetu tumeiweka tayari kwa ajili ya utekelezaji wa bima ya afya. Tunaanza kusajili vikundi, kina mama mlioko kwenye vikoba, vyama vya ushirika, SACCOS ambao hawana bima za afya. Sasa tumeanza usajili mikoani kote, sasa hivi wameanza usajili. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisha. Wakati huu tunaendelea na tathmini ya zile kaya zisizokuwa na uwezo kwa ajili ya wao sasa waweze kupata udhamini wa serikali. Asante sana. Wakati mfuko wa taifa wa bima ya afya